Mbao Football Club tumeanza academy process ya kutafuta wachezaji. Kwa jina mimi kwanza ni Amin Inje, mkurugenzi wa Mbao FC na vile vile ni mwalimu mkuu wa Mbao. Programu imeanza vizuri leo asubuhi. Tumepata wachezaji wengi kuanzia under 9 na sasa hivi tunamaliza grupu kubwa kabisa la under 16. Kwa hiyo all in all tumepata wachezaji karibuni 160, 180. Program imeendelea vizuri sana na kikubwa tu ni recruitment. Kujaribu kutafuta magrupu tofauti tofauti ndani ya academy. Sasa hii itakuwa conveyor belt kwenye timu yetu ya first. Kwa hiyo tumeanza kuanzia under 9s, under 10s, under 11, under 12, under 13s, under 14s, under 15s na 16 ndio tunafanya sasa hivi. Kwa hiyo wiki ijayo Mungu akijalia tutaenda kwenye under 17 na under 23. Program itaanza February DIT College, Dar es Salaam Institute of Technology, ambao sasa hivi tuko nao kwenye mawasiliano ya mwisho kabisa. Na vile vile Mbao Academy ndio itakuwa conveyor belt kwenda kwenye first. Nashukuru watoto wa Mwanza ambao wamejitokeza kwa wingi, wazazi ambao wameleta watoto wao. Sisi tutaangalia welfare and safeguarding ya watoto wao kwa wakati wote ambao tuko nao, kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika hapa yanafanywa kwa utii na ustaarabu wa hali ya juu, na kujenga uwezo ili wawe wachezaji bora hapo baadaye. Sasa hii ni chachu kwa vilabu vingine ambao viko mkoa wa Mwanza na karibuni hapo nao kuendelea na program kama hizi, ili tuanzishe ligi yetu ya watoto kuanzia watoto wa miaka 9 mpaka watoto wa miaka 23. Kwa hiyo tukiwa na timu kama 4-5 tutaanzisha ligi yetu hapa, na ndio hiyo itasaidia kukuza vipaji vya wachezaji, kwa sababu mimi naamini mazoezi ni kitu kingine, lakini competitive games za academy na fixtures za academy ndio zitatoa wachezaji wetu kutoka hapa kwenda kwenye first team. Sasa sisi tunataka kuwa kama example kwa ruhusu wachezaji wetu wadogo kuingia kwenye first team. Kwa hiyo kuanzia mwakani tena mimi sitaangalia wachezaji kutoka mikoa mingine, watoto wote watakuja kutoka kwenye academy yetu kwenda kwenye first. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa ambalo leo tunalifanya hapa, na nadhani kesho tutaendelea kidogo, lakini overall nawashukuru wenzangu, viongozi wenzangu wengine waliokuja hapa kujumuika na sisi, wazazi ambao wameleta watoto wao hapa, na watoto vile vile waliojumuika hapa, wamefanya zoezi hili kuwa zuri sana leo. Asanteni sana.